ni Msukuma Wetu Media TV online YouTube unakuangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe. Mimi kwa jina naitwa Arafa Majid, mimi ni mhandisi mazingira. Leo tuko hapa, tumefika hapa Arusha, tumefanya kikao na watendaji wa kata pamoja na wenyeviti wa mitaa pamoja na madiwani na mstahiki meya. Na lengo la kikao hii ni kuwashirikisha katika zoezi ambalo linakuja hapo mbeleni. Kuna zoezi ambalo litaanza tarehe moja ambapo tutazindua uwekaji wa alama za mipaka katika mito ambayo inapita nini jiji la Arusha. Na tunaweka alama za mipaka kwa lengo la kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji. Kwa sababu sasa hivi tunaona vyanzo vingi vya maji vimevamiwa, kwa hiyo tuna lengo kubwa la kuhifadhi vyanzo hivi kwa kuweka alama za mipaka. Kwa hiyo wananchi wote jitokeze. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba maji ni uhai, bila maji hakuna maisha. Na kauli mbiu ya taifa ya mwaka huu ya suka mazingira, Tanzania ni moja tu, kwa hiyo tutunze mazingira. Wananchi tujitokeze, pia wananchi, kila mwananchi awe analinda vyanzo vya maji, kwa sababu jukumu la utunzaji wa vyanzo vya maji ni la kwetu sote. Sio la Pangani peke yake, sio la halmashauri ya jiji la Arusha, sio sijui la mtendaji kata, hapana. Kila mwananchi anastahili kutunza vyanzo vya maji, ni jukumu letu wote. Beacon ni nyara ya serikali. Utakapoiba hilo beacon, utakachukua ile beacon, kwa maana hiyo wewe utakuwa umeiba nyara ya serikali. Ukikamatwa, kwa adhabu kali itachukuliwa. Kwa hiyo hawa vijana ambao katika mtaani, nao pia wao walinzi wa hizo beacon. Kwa jina naitwa Gerard John Sebastian. Tarehe moja mwezi wa sita ni siku ya mazingira duniani. Tutakuwa na mjumuisho wa watu na kukaa kuzungumza kuhusu masuala yote ya mazingira. Baada ya siku mbili tatu tutapita kuweka beacons kuashiria kwamba mtu aruhusiwe tena kujenga katika mita 60. Lakini hii haimaanishi kwamba tunamfukuza mtu katika eneo hilo, ila anatakiwa ajipange kisaikolojia. Baada ya muda haya mambo inaweza kuwa kwake sio salama. Kwa hiyo kama ni kuondoka, aanze kuondoka polepole. Wito wangu kwa wananchi, kama mimi mheshimiwa diwani wa kata ya Sekei, si jambo jema kwa mwananchi kujenga nyumba katikati au karibu na mito. Tujiepushe kuepusha hasara ambayo inaweza kukuta siku za mbeleni. Maisha ni magumu na upatikanaji wa fedha nao ni wa shida. Kwa hiyo usipoteze pesa zako za kuenda kujenga kwenye mito wakati unajua sio sehemu halali. Kesho au kesho kutwa nyumba yako itakuja kuvunjiwa. Mimi kama diwani nitakuwa naingilia mamlaka, lakini tutakaa na wenye vitu wa serikali za mitaa pamoja na mtendaji na wajumbe kuhamasisha na kuwapa elimu zaidi. Naitwa Maria Singo Mkeni, ni mtendaji wa mtaa Pangani kata ya Kati. Tunatakiwa tuyajali mazingira yetu. Tuepuke kujenga katika vyanzo vya maji kiwemo mto Naura. Hapa kata yetu tuko karibu na mto Naura hapo, ambacho chanzo hichi kimeharibiwa. Kuna watu wengi kwa kujenga kando kando ya chanzo kile, kwa kutupa taka ndani mwa chanzo kile, na pia kutootesha miti ya kutosha ndani ya chanzo kile. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni kutunza vyanzo vya mito, vyanzo vya maji. Tujitahidi tuweze kutunza vyanzo hivyo kwa ajili ya kizazi cha baadaye, na pia ukizingatia jiji la Arusha ni jiji la kitalii, watalii wanaonekana kuongezeka kwa kasi. Hivyo ni vizuri kutunza vyanzo hivi kwa ajili ya watalii, na hasa sisi wenyewe pia tukienda katika vyanzo hivyo tuweze kupata burudani, kupunguza stresi na mazingira kwa ujumla yakae vizuri. Mimi naitwa James Lobikoki, ni mkuu idara ya usafi na mazingira katika jiji la Arusha. Yote katika kikao cha leo ilikuwa ni swala zima la kuangalia jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba mito yetu au vyanzo vyetu vya maji vinalindwa. Sasa vinalindwa kufanyaje? Pamoja kwa maana kutunza vyanzo vya maji vyoko katika maeneo yetu, la kubwa sasa hivi tunataka tujiweke mipaka kuonesha kwamba mto unaishia hapa, zile mita 60 tuwekeze beacon ambazo zitaonesha kwamba maeneo ya mito ni haya, ili hata kile anapokuja mtu mwingine au mgeni yote anajua kumbe kuanzia hapa kwenda pale ni mipaka ya mito au vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa kuhakikisha katika wiki yetu ambayo tunakwenda, wiki ya mazingira duniani, itakuwa ni moja hapo ya activity ambayo tutaifanya, kuweka beacon. Tutaanza na mto wetu wa Naura, baadaye tutaenda mto Kijenge, alafu tutafuata na mito mingine. Lakini sasa hii haimaanishi kwamba unaenda kubomoa nyumba au kama kuna nyumba ambayo ingia mto naifanyia kazi hivi, hapana. Sasa hivi tunafanya kuonesha ile mipaka na kuonesha kwamba hii ndio mipaka, lakini hakuna bomoaji yote ambao utafanyika katika zoezi hili hapo mpaka baba serikali atakapoamua vinginevyo. Lakini kwa sasa, kwa maana ya kwamba ni kali mipaka na uwezo wetu kutambua kwamba maeneo haya ni maeneo ambayo ni sehemu ya mito yetu. Jiji la Arusha tumebarikiwa kuwa na mito minne ambayo imepita katikati kabisa ya jiji letu. Kuna mto Kijenge, kuna mto Teme, kuna mto Naura na mto Ngaranaro.
Sasa kwa nchi za wenzetu hii ni fursa kubwa sana ya kiuwekezaji. Na kwa jiji kama la Arusha ambalo ni jiji la utalii, mimi nafikiri sisi kuna kitu kama kinatupita pembeni kidogo. Na kinachotupita pembeni ni kwamba tumeshindwa kuona mito ambayo inapita katikati ya jiji letu kama ni fursa za kitalii. Tunazindua programu ya utunzaji wa mito na mazingira yake siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo wiki ya mazingira duniani inaanza. Sasa sisi safari tumesema cha kwanza ni kujenga uelewa wa pamoja kwamba mito yetu mipaka yake ni nini, mipaka yake iko wapi. Kwa hiyo tutaenda kuweka beacons katika mipaka yote ya mito ambayo inapita katikati ya jiji letu. Lakini la pili, watu wamegeuza mito kuwa sehemu ya kutupa takataka, imekuwa kama mito ni dampo. Na hii sio sawa kabisa. Mimi naitoe wito kwa wananchi wa jiji la Arusha. Mito sio sehemu sahihi ya kutupa takataka. Takataka zinawekwa kwenye dustbin ili zikapelekwe kwenye dampo. Na la tatu, tukiweka hizi beacons, naomba iwe ni jukumu la kila moja kutunza hizo beacons, kwa sababu bila kuzitunza tutarudi kule kule kwamba watu watajenga paka ndani ya chanzo au hifadhi ya mtu. Na mimi najua kuna watu wamevuka wako kwenye watakuwa ndani ya hizo beacons. Kwa sasa hivi tunachofanya sisi ni kuwajulisha wananchi kwamba mwisho wa mto ni wapi na usijenge ndani ya chanzo cha maji. Lakini nitoe pia maagizo kwa wataalamu wa ardhi katika jiji la Arusha, haswa maafisa mipango miji. Kuna mahali tunafika unakuta wametoa mpaka kibali cha ujenzi kwa mtu ambaye amejenga ndani ya chanzo cha mto. Sasa mimi niseme kwa wataalamu, hii kazi mmeisomea, ni kazi yenu, sio sahihi kuichezea profession yenu. Kwa hiyo ninataka ni wakumbushe kwamba hamruhusiwi kuwapa vibali vya ujenzi watu wanaojenga ndani ya hifadhi ya mito. Na kama jambo kama hilo lipo, liachwe mara moja ili kwamba mito ibaki kuwa mito. Tukumbuke tuna vizazi vinavyokuja. Maji ni uhai na maji yanazidi kupungua sana duniani. Tuzitunze mito yetu kwa kupanda miti na kuhakikisha mito inakuwa misafi, kuachilia mbali fursa za kiutalii. Itafika mahali vizazi vyetu vinavyokuja vitakosa maji, na sasa huo sio binadamu. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kutunza mito yetu ili mito iweze kusaidia vizazi hivi na vizazi vinavyokuja, kama ambavyo waliotangulia walitunza mito. Na sisi ni jukumu letu kuangalia miaka 20, miaka 50, miaka 100 inayokuja, je, mito hii itakuwepo? Kwanza natuondolea migogoro. Serikali imefanya kitu kizuri kwa sababu sasa hivi tunaelewa mipaka ya serikali ni ipi na wananchi ni ipi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mwingiliano baina ya wananchi na serikali, kwa sababu serikali inapoweka vile zile beacon kwa ajili ya faida yetu sisi. Sasa utapofikia mahali unakwenda kuingoa ili ukapate kuuza nondo, kwa kweli atakapobainika mtu kama huyo, hatua kali za kisheria zichukuliwe zidi yake. Sisi tunahakikisha tutazilinda zile beacon zilizowekwa, tutazilinda kwa nguvu zetu, kwa sababu ziko kwa ajili ya maslahi yetu sisi. Kwa hiyo tutahakikisha tunazilinda kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha ziko zitabaki salama. Ni Msukuma Wetu Media TV Online, YouTube, unapoangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe.